Karibu sana kwenye kipindi cha Fundi Dar es Salaam. Leo nakufundisha jinsi ya kubake kwenye microwave ya convection oven. Hii ni microwave tofauti na microwave za kawaida. Tumeongelea microwave za aina mbalimbali kwenye video mbili za mwanzo. Leo tunakufundisha jinsi ya kugrill na kubake kwenye oven ya microwave. Watu wengi sana wana microwave kama hizi hapa, lakini hawazitumii ipasavyo. Mtu ananunua microwave ya gharama lakini brand nzuri, lakini mwisho wa siku functions za kutumia hatuwezi. Kwa hiyo leo bila kupoteza muda tunaanza jinsi ya kugrill kwanza. Hii microwave ina combination ya microwave, grill na microwave na convection. Convection ni kwa ajili ya kubake, hii ni kwa ajili ya kuchoma nyama, hii ni microwave pekee yake kwa ajili ya kupasha. Kwa hiyo unaweza kutumia combination kwa ajili ya kupika pia kwenye microwave. Lakini leo nawafundisha vitu viwili, grill na convection oven. Convection maana yake kupika keki, sawa, na vitu kama biskuti, nani katai. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwanza, ukishataka kuchoma nyama, utapewa stendi kama hizi mbili, kuna kubwa na ndogo. Kubwa ni kwa ajili ya kuchoma nyama, sawa. Kwa hiyo unaweka hapa ukiwa umeshaandaa sahani yako ya au let's say mishkaki, unaziweka hapa. Unaweza kuweka kwenye tray hapa ndani, sawa. Ukishatayarisha hizo, unafunga mlango wako, unakuja kwenye option ya grill, inakuonyesha grill 1. Kwa hiyo nikizungusha hivi itanipa combination. Combination na maana hapa itafanya kazi grill na microwave. Kwa hiyo mimi nataka kutumia grill tu. Ina option nyingi sana hapa, unaweza kuona hapa nikizungusha, mtaona hapo. Option ya kwanza ni C1 ambayo ni convection na microwave. Combination ya pili ni grill na microwave, hii inaitwa C2. Combination ya tatu ni grill na convection. Combination ya nne ni grill, microwave na convection. Kwa hiyo kwenye video nyingine nitaonyesha hizi sufuria ambazo zinaruhusiwa kutumia wakati unapotumia microwave kwenye modes mbalimbali. Kwa leo tunakuonyesha tu jinsi ya kuchoma. Kwenye kuchoma unaweza kutumia kitu chochote cha chuma, au kwenye bake pia unaweza kutumia material kama hizi, inaruhusiwa kwa ajili ya kuchoma na kuoka keki, sawa. Kwa hiyo nataka nichome, kwa hiyo nitazungusha hapa, nitakuja kwenye grill 1. Nikisha select grill 1 na press start. Kwa hapa tayari nimesha set nyama yangu ndani, naongeza muda na nataka kugrill nyama yangu. Kawaida ni dakika 20-25 au kutegemea na nyama au na aina ya nyama na quantity tunayotumia. Kwa hiyo nikishaweka hivi, naweka start. Microwave yetu ishaanza kuzungusha nyama yetu vizuri kabisa kwa dakika hizo ulizo set. Unaweza ikifika nusu kwa muda ulio set, unafungua tu microwave yako kuhakikisha hapa tayari grill yetu ishaanza kupata moto hapo juu. Kwa hiyo unaangalia kama nyama yako bado inaendelea vizuri, unafunga tu na unapiga start tena, inaendelea kumaliza muda ambao ulikuwa umepanga kwa ajili ya kuchoma hiyo kuku au nyama au samaki au samusa au vitu vyote ambavyo unataka kugrill, sawa. Kwa hiyo inaweza kutumika kama oven pia kwa ajili ya kugrill, sawa. Hiyo ni option moja. Option nyingine ambayo nataka niongelee leo sana ni jinsi ya kutumia kuoka keki kwenye microwave, sawa. Kwa hapa nazima microwave yangu. Okay, natoa hiyo imaginary kuku wangu, nimeshamtoa hapa. Kwa hiyo sasa hivi nataka niweke kwa ajili ya kubake keki. Kwa hiyo nachofanya kwanza, naweka rack yangu ambayo ni fupi, hii ni ndefu, kuna fupi yake. Kwa hiyo naweka hapa, sawa. Alafu nikishaweka hapa nafunga. Kwenye kubake lazima preheat microwave yako kwa dakika 10-15 kutegemea na kitu ambacho unakibake humu ndani, sawa. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi naenda kwenye option ya convection. Nimepewa centigrade 150. Lakini sasa kama keki yangu ni 180, natakiwa niweke 180, naongeza hapa 160, 170, 180, naweza kwenda mpaka 240. Kwa hiyo na set temperature na nataka kubake, let's say naweka kwenye 180, sawa. Nikipiga start, ina maana ishachagua option ya 180. Sasa hivi natakiwa ni set muda ambao nataka kupreheat jiko langu, sawa. Kwa hiyo kawaida watu wana preheat kwa dakika 10,
Kwa nikisha set muda wangu hapa dakika 10, napiga start, jiko inaanza kupreheat ndani na inatengeneza joto la kuokesha keki. Kwa hiyo ule muda ambao unatayarisha beta hapo, tayari beta yako iko tayari. Microwave ishajaza ile joto unayotakiwa, unaweka beta yako ndani. Nitakuonyesha jinsi ya kuset hapo. Yaani hapo sasa hivi ninachofanya inajaza joto ndani kwa ajili ya kuokesha keki. Sawa eh? Kwa hiyo itafika muda itasense hapa kwamba tayari joto limefikia ndani, itapiga alarm ta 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 ta, na maana jiko liko tayari kwa ajili ya kutia bata yako ambayo umeshaiweka humu ndani, umeshaiprepare mwenyewe. Unaingiza ndani, unaendelea. Imagine tayari beta tayari jiko lisha preheat ndani, imesimama hapa, imepiga alarm. Kwa hiyo tunaweka hapa sasa beta yetu ambayo tayari, hii ni imaginary na kufundisha tu. Unaweka ndani hapo, ushaweka. Sasa una set muda wako wa kubake. Nenda kwenye convection na set temperature ambayo ni 180 ambayo nilikuwa napikia, alafu na set muda na nataka kubake hiyo chakula au keki au biskuti, let's say dakika 25 au mpaka 30. Napiga start. Huku inaendelea kubake, mimi nafanya kazi zangu nyingine. Kisha itapiga alarm tu, unatoa keki yako ndani. Katikati ukitaka kuangalia kama bado keki inaendelea vizuri, uzuri wa convection inatumia upepo kuzungusha joto ndani kwenye microwave. Kwa hiyo keki inatoka vizuri bila wasiwasi. Sawa eh? Lakini ukiangalia zile oven za kawaida za mezani nyingi hazina feni. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo kwenye upande wa baking ku maintain the temperature. Lakini hii inazungusha joto ndani kwa sababu inatumia feni kwenye kuheat hiyo heater. Kwa hiyo utaona keki inatoka vizuri huko ndani. Kwa hiyo ikishapika itajizima yenyewe. Tunatoa keki yetu, tumia kitambaa au gloves kutoa hii kwa sababu haijapata moto sana. Unatoa keki yako, unaitest kama iko vizuri. Kama iko vizuri, unaendelea kumalizia keki yako, na hapo keki yetu itakuwa imeshaiva tayari. Kwa hiyo ni in brief jinsi ya kuchoma na kutumia convection kwenye microwave zetu za nyumbani. Microwave usizitumie kwa ajili ya kupashia tu, kama ina option nyingine kama ya grill na convection, zitumie kwa ajili ya kupikia na kugrill. Watu wengi sana hawatumii hizi oven ipasavyo, wananunua kwa bei ghali, lakini mwisho wa siku wanaishia kupashia chakula tu. Kwa hiyo natumaini utakuwa umejifunza moja au mbili kwenye video hii. Kama umependa sana hii video, like kidogo, comment. Kama hujaelewa chochote, niulize kwenye comment section. Nitajitahidi kujibu maswali yenu yote kwa uhakika na ufasaha, kama tunafanyaje kwa wateja wetu hapa kwa fundi Dar es Salaam. Karibu sana kwenye channel yetu. Usisahau kusubscribe na kuambia wenzako ili wajifunze 2-3 kutoka kwetu, njia sahihi ya kutumia vifaa vyao jikoni. See you on the next video.